Nasri kashamtolea barua. Kilichobaki ni mahali tu na kutia ubani mpo. Yani hiyo siku nitajishaua. Alafu yule pinde, yule si nitajishaua kwamba eti yo mimi hapa mtaani, mimi ndo mzuri, mimi ndo nitawahi kuolewa. Sasa nataka nimuoneshe jeuri kwamba mimi ndo wa kwanza kuolewa hapa mtaani, afu wengine wote wanafuata nyuma. Nitajishaua. Kweli shoga yangu, ni jambo la heri. Yaani namuomba Mungu hiyo siku tuwepo. Uongo. Ila shoga yangu, yaani na uhakika 100%. Nasri hawezi kuniacha na wala hawezi kunichezea. We anavyonipenda, tunavyopendana. We! Hey. Ila shoga yangu, kana la msikia kutolewa barua ndio siku ya kuolewa. Unataka kutolewa barua na ndoa isiwepo. Unajua naume vizuri? Kwa jinsi ninavyomjua Nasri, hawezi akawa mwanaume wa hivyo. Shikamo hiyo ya nini saa hizi asubuhi yote? Marahaba, unaenda wapi? Nenda mimi kwenye mihangaiko yangu. Wewe. Mihangaiko gani asubuhi yote hii? Hebu kalisha pale matako yako. Jamani mama, mimi sivi nishakuwa mkubwa. Sasa kama ukiwa mkubwa ndio upite ukahangaike huko. Hebu mwangalie mwenzio Fatuma. Katulia nyumbani, kapata mchumba, anataka kuolewa. Haya wewe, kinachoenda kukuhangaisha huko kitu gani saa hizi? Alafu baadaye usipopata mwanamume, mimi mama sipati mwanamume. Hivi unachoenda kutafuta huko saizi kitu gani? Naomba urudi ukalishe matako yako. Mama ukisema hivyo unakosea. Ninachokosea kitu gani? Kuolewa ni mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu ya kufanyaje? Wewe usiniambie habari za Mungu. Eti mimi nitatulia. Mbona Fatuma yule anakaa nyumbani na ametulia, amepata mume? Ina maana wewe mume unaenda kunitafuta huko? Sina kuuliza. Unaenda kumtafuta huko mwanamume? Yule aloka nyumbani ametulia, kapata mwanamume na anataka kuolewa. Aya, shida yako nini ya kuendea huko saizi? Yes, naomba unisamehe. Usinichekeshe, mimi sitaki kumsamehe mtu. Na wewe kurudi. Tena nakwambiaje, ukienda huko sasa hivi nataka urudi. Usinichekeshe. Mbavu mwandalie. Bye. Nakuona rafiki babu harusi, maana wewe? Ha! Ndiye rafiki bibi harusi. Mimi nipo. Kweli? Kweli. Ha! Kwa kujificha na wewe nawe. Tupo bwana ndugu yangu, tunahangaika na maviumo huko tunaumia umia. Sio kweli. Unajua bwana ukizaliwa mwanaume kupambana. Ah, vipi rafiki yako yupo? Yupo huko, nimemwacha naye anakoma koma. Sema mimi naenda hapo mara moja bondeni hapo. Na rafiki yangu anaumwa kwa naenda kumwangalia. Basi ampe pole. Haina shida. Vipi uko bibi harusi yuko? Yupo. Aende wapi? Kafungiwa sasa hivi. Ah, unaweza kusikia na luko pande ya pili. Sio kweli bwana. Hapo tunabakia kwa mafaa. Ah! Mimi sinakwambia. Sio kweli bwana shemu. Hiyo bahati ya kuolewa. Anaanza kusikia. Na kweli kama sisi ambao tuna waume. Tupo zote tunahangaika. Usiniambie. Ah, kweli. Bahati una wapi? Sisi tunataka wanawake kama nyinyi wako. Ah, wewe sio kweli. Amini ninavyokuambia. Unioe wewe?
baba ndo anayejua. Unafikiriaje jambo tukamwambia mama? We huo ndo ombi ambao msiutaki. Unaonaje baba akaja hapo tukamoji? Hii hatuwezi, kinachotokea mundani ni nini? Afia inaonekana ndo mtendo. Staki. Sasa kama mwingine, sasa utachanganisha wazazi. Na mimi sikupendi. Nimekuelewa. Sasa nikwambie, baba akija, tunamchangamkia. Anakuja tunamkaisha, tunamsafishia. Oi, jitembea ulopoke. Saula kukae na baba. Tunakaa chini. Mimi kama nilivyokuambia, unachotakiwa kufanya ni kwenda kutoa taarifa kwa bibi yake na Feti. Hii harusi haipo tena. Kwa unachotakiwa kufanya ni kile ambacho mimi nilichokuambia. Nafikiri utakuwa ushanielewa nini ambacho nakimaanisha. Lakini ndugu yangu mpayo, inawezekana vipi? Wakati unajua nyumba hilo hata bado tushapeleka tayari. Ni bado tu kupeleka tu mahali. Alafu unaja unasema tu kile rahisi, tuachane na swala. Inawezekana. Unasemaje? Naomba nisikilize bwana Benga. Mimi nafikiri tayari utakuwa ushajua nini ambacho mimi nachokimaanisha. Unachotakiwa kufanya ni kwenda kusitisha hiyo harusi. Kama hujafanya hivyo ambavyo mimi nilivyokuambia, basi kitakachokuja kukutokea. Una uhakika gani na masuala ambayo unayoongea? Eh? Yaani unakaa kabisa hapo unaongea kwa kinywa chako. Una uhakika gani? Una uhakika gani kwamba yule mama ana tabia kama hizo? Acha kumpotosha mtoto wewe. Wewe ndio kukaa chini kumpanga mdogo wako, kumweleza maisha jinsi yalivyo. Unamwambia yule mama iko hivi na hivi na hivi. Sio kweli mambo yako. Sijapenda. Yaani sijapenda kabisa. Naomba nisikilize mwanamke. Hayo maswala wewe ya kuhusu. Alafu, kitu kimoja ambacho unatakiwa kifahamu. Mimi siko tayari kumuona mdogo wangu anaingia kwenye matatizo. Alafu, haya maswala ni ya kifamilia. Wewe yanakuhusu mimi. Naomba nisikilize mwanamke. Kaa mbali kabisa na haya mambo.
vinginevyo yatakuja kukugharimu na kumbaya. Umenielewa mwanamke? Sawa. Mimi nimekuelewa. Nimekuelewa kabisa, lakini kaa ukijua mapenzi yana nguvu. Mapenzi yana nguvu kabisa. Wewe ni kaka lakini utainamisha macho chini. Wale watakapopendana watakapooana. Tupo hapa. Waje walete mali. Mpaka leo sijamuona mwanangu mkubwa wangu. Hivi nimekuita hapa nije nikuulize kama mwanao ana siri yoyote aliyoandua na mtu wangu. Nakuomba shoga yangu niambie labda kuna jambo. Sikiliza. Mimi nimekuelewa na nimekusikia. Ila unajua wasichana wa siku hizi ni wasiri. Na kama kweli ana jambo lake. Sijui lakini mimi ngoja niende nikafanye utafiti. Na kama kweli mimi ataniambia. Na kama uongo. Sijui, nitaenda kumwangalia hapo hapo. Mimi ngoja niende nikamulizie. Ila na wewe kamulize mjukuu wako. Ukakae na mwanao umuulize. Hapa mtaani nishaharika na sare tumekata. Hebu niambie mimi uso wangu nitauweka wapi? Kila mtu nimeshamwambia. Hebu shoga yangu tafadhali jirani yangu nisaidie, kama ameshaongea kitu chochote na kuomba niambie, na kama hajakwambia kitu ninakutuma wewe ndo kakae naye muulize vizuri. Swala la kusema umetangaza huko sare nini, kwa kweli swala hili ni aibu, lakini mimi nimeshakuelewa. Mimi nitaenda kukaa na mwanangu nitamuuliza, lakini katalia nitakuja kukuambia shoga yangu. Umenielewa? Mimi naenda. Haya. Tampeleleza vipi? Aya, hata tabu shoga yangu. Nenda kalifanyie kazi aibu. Mimi hata kunyanyua sasa hivi mguu kwenda sokoni naona aibu. Nenda kalifanyie kazi. Maana tangu imepelekwa barua haijapelekwa mahali mpaka leo. Au kuna kitu unakifahamu kutokana kwa kutoka kwa Fatuma? Kiukweli mama, mimi sifahamu chochote. Hata mwenyewe namuulizaga Feti, anijibu chochote. Anazidi tu kulipotezea hili swala. Ukweli ndio huo. Maana bibi yake analalamika. Kashatembeza sare. Kashari alika watu sehemu mbalimbali. Sasa kama kuna kitu ambacho unakifahamu mwanangu, naomba tu niambie, mimi nitakupa zawadi yoyote. Mama, ukweli ndio huo. Nikufiche ili iweje? Wewe ni mama yangu, siwezi nikakuficha. Umeona mama? Ila kwa sababu namjua mtu wake Feti. Nitamfuata na nitamuuliza kuhusu hili swala. Atakavyonijibu usijali, mimi nitakuonyesha mrejesho. Sawa. Lakini wasichana nini masiku hizi? Yaani mkifanya jambo letu, mkiwa na jambo lenu, hakuna mtu yeyote ambaye mnaweza kumpa maelezo kamili. Mnaficha, mnaficha, mnaficha kila kitu mnaficha. Sasa mwanangu, kama kweli kuna jambo unalijua haswa, usinifiche mimi, niambie tu kweli mwanangu, mimi nitakupa zawadi nzuri tu. Amna bwana, usijali mama, mimi akia Mungu sijui. Lakini ukweli ndio huo. Akia Mungu mama anakuapia. Nikijua kweli mimi nitakuja kukuambia. Nikufiche ili weje. Kweli mwanangu. Kweli. Mama ni swala ujue zito. Kweli. Bwana ndugu yangu nasi nimeshtushwa sana na simu yako. Sasa ndugu yangu sijajua tatizo nini. Faraja ya moyo ni furaha. Lakini moyo wangu una furaha hata kidogo. Na mtu anayesababisha nikose furaha ni Bwana Benga.
sasa mimi sijatambua hapo Benga anafanya kwa nini wewe ukose furaha. Hebu nifafanulie ndugu yangu. Ndio mama. Benga mimi ni mshangao. Na istoshe, nishafanya process zote juu ya swala langu. Lakini mpaka dakika hii hajaniletea matokeo yoyote. Wala simuoni. Ndio maana nikaamua kupigia simu wewe mama. Unisaidie rafiki yangu na imani. Sasa ndugu yangu, hilo sio tatizo. Unajua hilo sio tatizo kabisa la kufanya wewe ukose faraja. Yaani mimi nilitumaini labda kutakuwa kuna tatizo kubwa zaidi ya hilo. Kweli ndugu yangu, tatizo kama hilo ndio linakufanya wewe ukose faraja? Mama unachukulia rahisi rahisi, lakini hujui ninavyoumia ndani ya moyo wangu. Nateseka ndani ya moyo wangu mama. Imani yangu inanituma unaweza kunisaidia. Sikiliza. Najua jinsi gani unavyoumia. Najua jinsi gani ulivyokuwa na shauku ya ndoa yako. Lakini ndugu yangu, unapoendelea kulia na isitoshe wewe ndo bwana harusi, unapoteza nuru kwenye sura yako. Sasa kwa nini ndugu yangu unakuwa hivi? Mimi ninachokuomba ndugu yangu, usiwe hivi. Sawa. Mimi na Benga nitamfuata, nitaongea naye kulingana na rafiki yangu. Nitaongea naye na naamini atanielewa. Lakini sio wewe ndugu yangu, mimi nikuona unakosa furaha. Kisa kitu kidogo tu ambacho kinakufanya wewe kweli blaza. Ni kweli mama, lakini jinsi gani ninavyoumia kwenye moyo wangu. Yaani naumia ndani ya moyo wangu. Hiyo swala langu hilo. Mimi nataka nioe fasta mama. Nasi mimi natambua. Nasi mimi najua kama moyoni kwako unaumia. Kwa sababu ni unampenda mtu na vile vile unatamani ufunge ndoa. Mimi natambua. Si kana kwamba sitambui. Ndio maana nikakwambia kwa muda huo niachie mimi. Naamini wewe unaniamini. Yaani mama, mimi nitashukuru sana kama utanisaidia. Naomba unisaidie sana ndugu yangu. Usijali. Yaani mimi yule nitaongea naye na mambo yote yatakaa vizuri. Nisaidie bwana mama. Mama, naomba nisaidie bwana. Twende bwana, wewe mwanaume rafiki yangu unakuwa na kuona kwa nguvu, unakuwa unatoa kama machozi bwana manake. Sio ametoa barua lakini sioni dalili ya aina yoyote. Umemkosea nini? Hapana bibi. Kiukweli mimi sifahamu chochote kile kinachoendelea. Mimi mwenyewe ameneka njia tata mpaka leo hii hana taarifa yoyote kwangu. Kwa mimi sifahamu chochote kile. Fatuma, hebu jaribu kuniambia mkiko wangu. Mimi ndio msiri wako. Hivi usiponiambia mimi utamwambia nani? Eh? Fatuma. Lakini mimi nina jambo moja ambalo nimekuja kukuambia wewe. Kuhusu Nasi. Unajua Nasi hadi ameamua kuja kuchagua wewe uwe mshenga. Timisi kuna vitu ameviona. Sawa. Kulingana wewe ni mtu mmoja ambaye ni mkarimu, ni mtu mmoja ambaye mpole, ni mtu mmoja ambaye mtaani kila mmoja anakujua huna sifa mbaya ndugu yangu. Kwa hiyo sitamani kuona tunatofautiana hivi. Kati ya wewe ama Nasri ama mimi au Nasri, hata mimi pia na wewe sipendi. Lakini bwana Nasri kuna kitu anadai. Ananiambia kuhusu ndoa yake wewe ndio unamcheleweshea. Sasa ndugu yangu, unaweza ukaniambia kwa nini nafikia hatua hiyo? Unajua ndugu yangu bama, wewe hujui chochote kuhusu mimi. Mimi nilikuwa na matatizo ndani ya familia yangu. Na kuhusu jambo la Nasri, naambia wewe mvumilivu. Ndani wiki hii nitalifanya kwa haraka zaidi.
Unaelewa? Kwa hiyo naomba umfikishie salamu ndugu yangu. Anivumilie. Sawa, lakini kila mmoja anatambua kabisa mtaani kama wewe ni mtu mwenye busara. Sasa isifikia tu sisi ni vijana, isifikia tu tukaje tukashikana mashati, isifikia tu mtu akaje akakuchukia bro. Kwa nini unakuwa tofauti? Bwana Shabani umemfanyia vizuri jambo lake. Bwana Juma pia ulimfanyia vizuri. Sawa. Istoshe, hata Hansi pia mbona ulimfanyia vizuri? Sasa kwa nini nafikia tu hii ndugu yangu? Labda mimi nikwambia kitu kimoja. Sisi vijana. Kuna leo, kuna kesho. Sasa isifikia tu tukagombana, tukakutana mitani tukashindwa kusalimiana ndugu yangu. Haipendezi. Hebu fanya bana ili jambo bwana liende bwana. Mbona unakuwa hivyo? Mama nikaomba bwana bangu nielewe kwa hilo. Ninakwambia kwamba tutafanya hilo jambo ndani ya wiki hii. Tena kwa haraka zaidi. Ile ni ndoa bwana. Basi ndugu yangu, mimi yangu ni hapa. Sija kugombana, sijaja labda nikwambie kibaya ili nifikie hapa. Mimi nimekuja kukwambia kiheri. Yule nasi ni ndugu yetu. Sawa. Kwa jambo hili la heri hadi ameamua kuchagua wewe. Mimi sikuna vitu ambavyo kwako vina umuhimu. Hebu tufanye bwana kwa binadamu bwana. Eh? Unakuwa mwanafu bro. Eh? Haya bwana ndugu yangu. Basi ndugu yangu, mimi nikuache. Asante kwa maji. Taonana basi. Haina shida ndugu yangu. Au vipi? Ila sitaki kukupa kitu kimoja. Sasa kumwambia nasi. Ukia ishi nitapaswa haraka. Nasi mimi ni ndugu yangu, naamini nikimwambia ataelewa. Hana shida. Auzio. Poa, poa mama. Lakini kulikuwa na matatizo kidogo ya familia, nilikuwa naweka sawa. Lakini jambo lako liko pale pale. Kwanza pole sana bwana Benga. Ila mwenyewe anazungumza kwamba wasiwasi ndio akili. Kwa hiyo mimi niko na wasiwasi mkubwa sana sababu nimeshatimiza kila kitu. Hasa naona kimya muda mrefu, ndio maana ikafikia tu hata kumtuma ndugu wangu Bama aje kunifuatilia swala langu. Ndugu yangu, naomba nikutoe hofu. Na hofu na kutoa kubwa, na uwe na amani. Kwa sababu mimi jambo lako nalifanya kwa udi na uvumba. Sasa anachoomba kwamba ndani ya wiki univumilie, nilifanya jambo lako. Ndio maana hata ndugu yako alipokuja nilimweleza yote. Mama, kwa ndugu yangu anivumilie, ndani ya wiki nitafanya jambo lake. Naelewa unavyoniambia. Basi mimi nakutegemea sana Benga. Tuseme insha Allah. Mungu ajalie basi. Shukrani. Siku njema ndugu. Nashukuru. Ikiwezekana uje naye hapa hapa. Umsubiri. Umenielewa lakini? Mimi nimekuelewa. Na hilo usijali. Mimi nitamfuata mshenga. Nitakuja naye. Mimi nakusubiri hapa. Sio naenda neno naenda kucheza huko njiani. Hamna, siwezi kucheza. Mimi nakujua wewe. Usijali. Yaani chafu. Haya. Haya. Salama kwetu. Kwa nini mbona bibi ameniagiza? Maneja kupata na kutaja sasa.
kweli sifa ila kanisitiza itawezekana kuongozana. Yani bibi yangu anasikitika sana mjukuu wangu, analalamika. Hivi vipi mmetezana wapi? Eh? Hili jambo limekuwa la muda mrefu baba yangu. Eh? Kwa nini ufanye uamuzi tumalize hili jambo? Bibi, naomba kwanza nikupe amani ndani ya moyo wako. Cha kwanza kabisa bibi, naomba uwe na subira. Kwa sababu subira kila siku ndo huwa inamfanya mtu aishi pazuri. Na pia naomba nikueleze kwamba nilikuwa na matatizo ndani ya familia yangu. Na nilikuwa nafanya haraka ili yaishe ili nifanye jambo leno. Na nilikutana hapa na nanio kijana wetu alinieleza mambo mengi kwamba na yeye pia anaona kwamba mimi nipo polepole sana. Lakini kiukweli bibi, naomba mnisamee, nilikuwa na shida, nimemaliza shida yangu nafanya jambo leno kwa haraka zaidi. Na pia naomba univumilie, na pia naomba unisamee. Sawa, mimi nimekusamea, lakini sasa wewe kama ungekuwa ndio wewe, ili jambo liko kwako wewe ungefanyaje? Eh? Ni jambo la muda mrefu. Kwani uwezi kuamua tu? Tufanye mara moja tumalize. Kuna tatizo gani kwani? Ndio maana nikasema bibi nikutoe hofu. Nitalifanya swala lako kabla hata wiki hii. Ndani ya siku saba, hata siku saba nyingi hazitaisha. Jambo lako nitakuwa nimelifanya. Nakuomba tafadhali. Nakuomba ujitahidi sana. Ili jambo liishe, limekuwa la muda mrefu. Naomba unisamehe bibi. Au umeshabadilisha mawazo, umeshapata bidemo vingine? Maana vijana wa sasa hivi mna mambo mengi kama ungangano. Hakuna kitu kama hiko bibi. Ah. Bwana mshenga. Ndio tuongea bibi sasa hivi. Siku zinaenda. Muda mrefu unapita. Hatuoni majibu yote. Upo kimya. Fanya basi. Chokomba tu muombe Mungu alifanyia haraka jambo lako kwa wepesi zaidi. Pia naomba usamehe. Kila kitu tayari na kila kitu tumeshakamilisha. Sasa kitu gani ambacho kinachoshindikana yeye kuja tu kumalizia hiki ambacho kinachoendelea? Kikwepo, naomba unisaidie. Naomba uende ukaongee naye. Mimi nakuamini sana. Hebu jaribu kwenda kukaa na rafiki yako umwambie. Eh? Hebu kitu kidogo tu. Hivi ni kitu gani kinachomfanya yeye asimalize haya matatizo?
Mimi mwenyewe naona uchungu, naona aibu. Ni muda mrefu. Nakuomba tafadhali nenda kaongea na rafiki yako. Basi shemeji, nimekuelewa sana pamoja na mimi. Nimeelewa sana. Sana. Mimi yule Nasri ni rafiki yangu. Nitamfuata, nitaongea naye. Mimi naamini ataelewa. Kikubwa tutuvute subira. Tuvumilie kwa sababu hili ni jambo zuri. Jambo la heri, kwa hiyo lazima liwe na vikwazo. Lakini hakuna kibaya kitashukia. Sawa shemeji. Mimi mimi natoka. Haya, usijali hivi. Haya. Sauti yako. Ah, shamisiki kwenye. Ah, kusutatibu wangu mwanangu huko pale pale. Kuna mambo yangu tu kidogo yameumba yumba hapa, na nataka niweke sawa yale mambo. Yakishakaa sawa, wewe ndo hapa. Hapo wewe. Ila baba mdogo, kuna siku narudi shule, nikamkuta Feti chumbani kwetu. Namuuliza baba, baba akaniambia nisimwambie mtu yote. Afikatembea tu ndio mbali. Kwa nini? Ah, ujue mwanangu. Namwamini sana baba. Si unajua mimi babako ni kaka yangu. Kwa hiyo kuna mambo yangu nilimuomba akazungumze na Fleti aeke sawa ili muda wa kupiga kipwenye pale. Mambo ya nyoka. Kwa hiyo ndo ashaka sana mwanangu. Sio au vipi? lakini vipi shule? Piga buku kweli? Buku la piga kweli? Sijui kwa nini unajitetea chako. Vipi lakini? Shwari kabisa. Basi kama shwari hamna tatizo. Cheki nimekuja kushanza kwa nani nani mdopole. Umekula sambusa? Sijaunja kabisa. Hilo ndio choka kesho. Sasa lazima ukaze mali. Lazima uzoe. Hapo sasa moto moto. Kula sasa. Bili tu. Aove. Kwa hiyo mwanangu, huyo ile swala ondoa shaka. Mimi mambo yangu nikishaeka sawa, tutakula kitu hichi. Baba lake hilo. Haya bwana mwanangu, shukrani bwana kwa kuja kuniona baba yako. Mwambie baba baadaye nitakuja. Sawa. Wewe usijali, acha nikaoge kwanza mwanangu. Alafu zeni utaniona. Ila wewe unakula. Shirikina, sijui tabia zao. Kuna kitu wanampicha kikubwa sana.
sasa uone isitumiane alichofanya. Yule mwanae mdogo kuna kitu ameniambia. Na swala aloniambia kaka Mpaga hajawahi kuniambia hata siku moja. Na wala hajawahi kunigusia. Sasa sielewi kwa nini ananificha. Sasa amekwambia kitu gani? Mwanae ameniambia kuwa Feti ameshaenda ameshawahi kwenda kwa Mpaga. Kwa Mpaga? Na ile swala mimi hajaniambia kabisa Mpaga kwamba Feti ameshafika pale kwake. Sasa najiuliza kwa nini ananificha? Kuna kitu gani yeye na Feti kinachoendelea? Lala popo, kuna kitu kinaendelea. Alafu hoja tambua. Yaani kuna kamchezo anakacheza. Sawa. Ndugu yangu, tuchunguze kwa makini. Hilo ndio swala ambalo hata ninakuita hapo. Ndio tunafanya. Yaani naomba uwe makini sana kwa mtu. Mimi nafanya uchunguzi wangu binafsi, mimi kama mimi. Pia naomba na ufanye uchunguzi. Lakini tunabidi tuwe makini sana kwenye swala hili. Ndugu yangu nisikilize. Mimi kwa hilo ndo ashanga. Naamini nitachunguza vizuri na kama kuna kitu chochote kinachoendelea kati yao wawili nitakufikishia. Utakuwa umenisaidia sana. Ndugu yangu, utakuwa umenisaidia sana. Ndugu yangu kuna kitu. Fanya sikilize. Sasa hamna shida. Yaani utakuwa umenisaidia sana baba. Kuwa makini. Unaenda wapi? Bibi yako yuko ndani. Sasa bibi yako mimi kaniambia kila kitu. Ila kitu kimoja tu ninakuomba, usiwe na huzuni sana. Sijui unanisikia mwanangu. Ila muombe Mwenyezi Mungu, swali kwa sana. Kila kitu kitakaa kwenye mstari. Kweli nashindwa kuelewa kabisa. Sijui kitu gani ambacho kilichokupata. Sawa mwanangu, pamoja kwamba unaumia, ninachokuomba wewe tulia na huyo mume atakuja ataoa na watu tutafanya sherehe tena kubwa tu na sherehe yenye furaha. Sijui unanielewa mwanangu. Wewe furahi. Fanya kazi zako kama kawaida. Sijui unanielewa mama. Yaani mimi ndio nakuombea hivyo. Tena naomba na Mwenyezi Mungu anasikia ninachoongea. Sijui umenielewa mama. Kwa hiyo bibi yako yupo. Haya basi mimi ngoja niende huko kwa vizuri sana shemeji mkupote. Nashukuru sana kwa sababu na jambo nimekuja kukufikishia. Wewe unatambua mimi na Nasi tupoje. Mimi Nasi ni mtu wangu ambaye karibu sana. Matatizo yake matatizo yangu. Na matatizo yangu pia nayabeba kama yake. Mimi nimekuja nahitaji nijue kitu juu yako. Hivi unatambua nini juu ya ndoa Nasi? Kwa nini nakuwa na migogoro ndani yake? Unajua nikwambie kitu, kizuizi cha ndoa ya shemeji yangu mimi Nasri ni mume wangu mimi. Kwa sababu mume wangu ametilia mkazo sana kuhusu swala la Nasri. Haitaji Nasri amoi Feti. Kwa sababu anadai kwamba Feti bibi yake ana zile tabia za
ushirikina. Yaani kwamba bibi yake Faith ni mchawi. Yaani nimeongea sana kuhusu hilo swala lakini mamangu atakunielewa. Na mwisho kananiambia hayanihusu. Kwa nini mamangu kaa kimya? Kwa sasa wewe shemeji kwako unaamini ipo hivyo bibi? Kwa mimi siwezi kuhisi wala siwezi kufahamu. Kwa sababu ni kitu ambacho kinaongelewa. Swala hilo atakuwa analijua mume wangu kwa sababu sijui yeye amejulia wapi. Sasa labda kwa kitu kingine. Yule bibi mimi namtambua tokea nipo mdogo hivi. Sawa. Mimi nimezaliwa pale, yule bibi mimi namtambua. Yule bibi hana uchawi. Yule bibi hana majini. Yule bibi kusema kweli ni bibi mmoja ambaye pisi sana. Yaani hana matatizo na mtu. Kwa ina maana kama maneno hayo yanazungumzika na mume wako ndo kazungumza. Itimisi mimi wako ni mzusha maneno. Kwa nini? Sio kweli. Sio kweli shemeji. Mimi yule bibi namtambua. Hayupo hivi. Ila sasa ninachokitambua mimi. Kuna siri. Kati ya mumeo na Feti. Mimi? Siri gani? Kuna siri ila kikubwa. Kana wanao ndo wanatambua. Kila kitu anakijua, eh, wanao. Jua hiyo siri. Wale ni wanao na mimi naamini watakwambia. Alafu ndio mimi. Kwa mimi shemeji naomba nikuache. Sawa. Ah, shemeji, karibu. Fanya hivyo shemeji. Nia yangu mimi nataka unieleze ukweli wako wote unaojua. Sawa mama, baba. Yaani naomba uniambie unafahamu nini wewe kuhusu Feti yule baba yule mchumba babako mdogo? Mama mimi sijui chochote. Naongea na wewe, unafahamu nini kuhusu babako mdogo mchumba wake eh? Sijui chochote. Ina maana wewe unataka kuwa kama dada yako, si ndivyo? Unataka kuwa kama dada yako? Hebu niambie ukweli unafahamu nini? Mwanangu, naomba uniambie unafahamu nini? Mami nitakueleza. Niambie. Kuna siku tunarudi shule, tumeenda chumbani kubadilisha nguo, tukamwona Feti amebeba mdogo adao kumuoa. Baba akatuona akakasirika sana. Akatupeleka ambayo tumeona jemuona. Unasema nini? Unasemaje? Hebu rudia. Kuna siku tunarudi shule, tumeenda chumbani kwetu kubadilisha nguo, tukamwona Feti amebeba mdogo adao kumuoa. Baba akakasirika sana, akatupeleka mbali, tumerudi hajamuona. Sasa mwanangu, habari hizo unazijua toka. Kwa nini umeshindwa kuniambia? Ina maana wewe unashindwa kuniambia mimi ukweli kweli wewe? Eh? Unanificha mimi? Kwa nini umeshindwa kuniambia sasa? Dada ananiambia hivi nisikwambie, ngikwambia utakuwa ugomvi. Sawa, sawa. Sawa mwanangu, nenda kacheze. Ngoja niende kufoni nikirudi. Sawa. Mama, mimi ni mke wa Mpayo.
shemeji yake na yule bwana ambaye anakuja kumuoa huyu Bifeti. Sawa mama, si umenielewa? Mama. Mama. Roho inaniuma mama. Roho inaniuma. Kitendo alichokifanya Bifeti sio sawa mama yangu. Kwani kuna nini? Mama, alichonifanyia mjukuu wako Feti. Sawa mama yangu. Feti ameamua kutembea na mume wangu mimi mbayo. Mania. Mbona mjukuu wangu ana kawaida ya kutoka hapa nyumbani kutwa nzima tunaye hapa nyumbani. Hatoki wala atembei. Iyo iyo kamume wako kavuta hapa na ilini. Mama, waliomuona ndio ambao wamethibitisha hicho kitu. Na ambao wamemuona ni mtoto wao wenyewe, yani mpayu jamani. Mpayu ndio aliyefanya hicho kitendo na Bifeti. Na wanangu mimi ndio wamemshuhudia baba yake kufanya hicho kitendo. Wakati wanangu mimi wanatoka shule. Unanielewa mama? Wakati wanatoka shule wanakuja nyumbani badilishe nguo aende tuition. Wanamkuta baba yao na Bifeti. Baba yao akashika mkono akawatoa nje ili wao waendelee na shughuli zao. Mama, ni haki yao tena kufanya kitendo mbele ya watoto wao. Siwapa watu faida. Tukae tu tuyazungumze yaishe. Kwa nini? Mama, sijaja hapa kwa ajili ya suluhisho. Sawa mama, mimi hapa nilichokuja hapa. Uwe Bibi Feti huyo. Kamwachia huyo mume wako, lakini kitakachokuja kumkuta atanijua mimi ni nani. Mimi ndio mfare original. Ndio shaondoka peshamaliza. Kama mimi hanijui, hanijui. Atante vio nene. Yeee! Olo, oyoba. Oyoba! Oyoba kwenye. No! Chetrebe. Ayoba, kumata! Kumakashi! Kumata! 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 Ah, Mungu! Unaendelea wewe na Bifeti. Yaani wewe wa kutembea na Feti? Wa kutembea na shemeji yako? Kweli nimeelewa.
Na ndio maana ulikopo nakataa mdogo wako wewe asimuoe Feti. Unadai oh, bibi yake mchawi, bibi yake mshirikina. Sikupendi. Acha peke yangu. Nilikuwa nimemzoea, tulikuwa tukiniaga. Tukiniaga. Ukakesha mafeti. Ukakesha mafeti. Oh, feti. Wacha. Feti wanine konene. Yeah. Oh. Oh. Jamani, ndio inaniuma jamani, ndio nalia uchungu mie. Mjukuu wangu mimi kuniacha peke yangu. Nilikuwa nimemzoea, tulikuwa tunakaa wawili. Leo nimebaki peke yangu. Wanakaribia kurudi, wakifika hapa wapate kula. Mmenielewa jamani? Basi ndio mkafanya hivyo. Kwa hivyo sana.
na kulikuwa na mambo mengi sana. Naumia. Ni kweli amekufa kipo cha mtu. Inabidi muombee yule mwanamke. Na kula pia ule mwanangu. Sasa utaishi hivyo mpaka lini? Kula utaki kula. Utaishi maisha gani? Usipokula uwezi kuwa na nguvu ya aina yoyote. Natakiwa ule ukae vizuri, mfikirie huyu mwenzio. Sasa kula kutaki, uishi maisha gani? Ila sisi tulimpenda sana na Mwenyezi Mungu na yeye kampenda. Kilichobakia ni kumuombea kwa Mwenyezi Mungu. Umenisikia Bibi Fatuma? Inaniuma sana mimi, kwa sababu mjukuu wangu nilikuwa nampenda na ndio nilikuwa namtegemea. Nashukuru jirani yangu kwa kunipa pole. Lakini mimi huyo kakake male bwana harusi mtarajiwa sitamzaa mpaka siku naingia kaburini, na yote ndiyo aliyosababisha haya yote hayangetokea. Basi kilichokuwepo ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu kusudi kule alikoenda akae mahali pema peponi. Kikubwa ni kumuombea tu kwa Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mwenyezi Mungu amemchukua, amweke mara pema. Aina ni umamia. Ni swala tu la kumuombea kule alikoenda, Mwenyezi Mungu amweke mara pema peponi. Unielewa Bibi? Asante sana. Basi fanya hivyo. Kazi yako ni kumuombea tu kwa Mwenyezi Mungu basi. Asante, nashukuru jirani yangu. Shukuru sana.